Asifiwe. Wakati unapokuwa kana kipesa katika mfuko wako, mfuko sasa umeanza kusikia vizuri. Haleluya. Ukitembea namna hii, hata sasa unaanza kunenepa kidogo sababu ya pesa imekuja. Hata kukula ukuli sana. Haukuli sana sababu pesa iko. Bwana asifiwe. Ukifunga hivi mshipi inashika. Wacha ile inashika paka mtu anakaa, eh? Inashika sababu umepata pesa zimeinuka mpaka umeanza kuinuka. Kiburi inapoingia ufalme wa Bwana hauwezi kuona. Bwana asifiwe. The Bible says I resist the proud. Hallelujah. Pika Yesu makofi mazuri. Hallelujah. I resist what? The proud. Mtu ambaye ako na kiburi, Biblia imemkataa. Yesu anamkataa. Kwa hiyo, wewe unaangalia, wewe shukuru Mungu kwa sababu ya hiyo sura nzuri umepata. Shukuru Mungu kwa sababu ya hiyo handsomeness uko nayo. Bwana sifiwe. Shukuru Mungu kwa sababu ya ile mavazi Mungu amekupatia. Haleluya. Shukuru Mungu. Na uwe mtu wa kunyenyekea. Ukiwa mtu wa kunyenyekea, Mungu atakuinua. Haleluya. Pikia Yesu makofi mazuri. Mnajua Mungu anaangalia moyo wa mwanadamu. Haangalia vitu za nje. Haleluya. Mungu anaangalia moyo wa mwanadamu. Na napo angalia moyo wa mwanadamu, anaangalia ndio huyu mtu akaweze kujua ni nini anachostahili kufanya. Haleluya. Anaangalia mwanadamu ndiposa aondoe zile vitu ambazo ziko ndani ya moyo wa mwanadamu. Akae vizuri. Bwana asifiwe. Kuna picha moja ambayo nataka kuwaonyesha. Nilibeba hii kitabu ndio niweze kuonyesha watu picha fulani. Niliisoma. Haleluya. Hii kitabu niliibeba kwa makusudi ya kuonyesha watu wajue ni nini wanasali, siko na ubao na siko na nini. So singeweza kuninini, kwa nataka niwaonyeshe. Hii ni picha ya mwanadamu ambaye ni moyo wake. Bwana asifiwe. Huu moyo uko na kitu kinaitwa peacock. Peacock inaitwa tausi. Bwana asifiwe. Huu ni moyo wa mwanadamu. Uko na pia chura, na uko na umbwa, na uko na chui, uko tu pia na mzekope. Bwana asifiwe. Na pia iko na nyoka, na iko na shetani mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shetani ndio kiongozi wa hizi vitu zote. Peacock ni tausi. Tausi ni mrembo sana. Tausi ni mrembo sana. Kwa hivyo watu ambao ni warembo ndio wanaingi wangu wa kiburi. Hello. Watu ambao wanavaa vizuri ndio wanaingi wangu wa nini? Na sisemi usivae vizuri. Hello. Uvae vizuri, lakini moyo, ndani ya moyo ni nini iko? Unavaa vizuri ndio uonyeshe watu, ama unavaa vizuri ndio upendeze Mungu? Bwana asifiwe. Haleluya. Ndani ya moyo. Moyo ni nini kiko? Ndiposa, wacha niwaeleze. Watu wengi tumekuwa tukiomba. Unakuwa mbele za Bwana, unaanza kuambia Mungu, Mungu nisamehe dhambi, nisaidie. Unapoendelea kuambia Mungu, bado fikira zako shetani amesinyakua. Unawaza zile vitu ziko nyuma yako. Sinaongea. So Mungu hatasikia hayo maombi. Vitu ambazo sinaongea nyuma yako, tamaa. Unaomba upate utajiri ndiposa ukanyage wengine. Unaomba uinuliwe ndio dharau wengine. Hello. Bwana asifiwe. Na hiyo imefanya kanisa la Bwana limeenda kasoro. Lakini leo tunataka turekebishe kanisa la Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tutembee katika utakatifu.
utembee katika utakatifu. Na unapotembea katika utakatifu, Mungu atakaa pamoja na wewe milele. Msegope, msegope inaachilia nini? Msegope inaachilia mtu ambaye hafanyi kazi. Lezi, mwenda pole. Bwana asifiwe. Mwenda pole. Akifanya kazi anafanya tu. Hafanyi kwa bidii. Bwana asifiwe. Huyo ni msegope. Huyu mtu hakuna wakati atafikiria kujituma. Huyo ni mtu msegope, lazy. Bwana asifiwe. Nitawapatia vitabu baadaye msome. Nitawapatia vitabu za kusoma baadaye. Bwana asifiwe. Nataka nimalize sababu ya muda. Nyoka inaachilia nini? Nyoka inaachilia vitina. Hauoni mwenzako akikaa vizuri. Unapoona nikikaa vizuri, umeenda. Unajua nini? Nile? Uyo. Alisema hivi, akasema hivi, akasema hivi. Wewe kazi yako ni kupiganisha watu. Hakuna wakati ushawahi kuunganisha watu. Kazi yako ni kupiganisha watu tu. Kuuma watu. Kisiri, unaenda unawauma. Unawauma. Kila siku unawauma. Unawauma. Siku na watu wapo, wao kama hao kanisani. Sio wewe. Halo. Bwana asifiwe. Siku na watu kama hao kanisani. Anatoa hapa neno, amepeleka pale. Anatoka pale neno, amepeleka pale. Na hiyo yote imefanya watu wengi wamekosana, wamepigana. Bwana asifiwe. Halo, Bwana asifiwe. Tunapata. Nataka niwafundishe sababu nisipowafundisha mtakuja. Hivi karibuni tutakuwa tunasema ayapokea katika jina la Yesu Kristo. Unapokea. Lakini haujajua unapokea namna gani. Pokea kwa sababu umejua neno linakwambia. Na matendo yako yatakufuata. Bwana asifiwe. Mimi nimekuambia pokea, na mimi mwenyewe ni msharati. Nimekuambia pokea, mimi mwenyewe ni wa vitina. Nimekuambia pokea, mimi mwenyewe ni wa hiyo. Yaani wa vituko. Bwana asifiwe. Nimekuambia pokea. Lakini kila kitu nimefanya pokea. Hakikusaidi. Ile ile iko ndani ya moyo wangu ndio imetoka. Imeingia. Bwana asifiwe. Halo, Bwana asifiwe. Wakati unapokula ukikunywa uji utatapika nini? Utatapika chai ama utatapika uji? Na kama umekunywa uji alafu unatapika chai watakuita aje? Halo. Tumekunywa na wewe chai. Hapa tu tukakunywa chai na wewe. Alafu roho ikaharibika. Ukaenda ukwenda kutapika pale ukatapika uji ama ukatapika githeri. Mimi ambaye niko na wewe nitafikiria aje? Yeah? Kuna kitu kimefanyika ambacho si sawa. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Utakapokula neno la Bwana, maneno ambayo yatatoka katika kinywa chako yatatokana na Mungu. Bwana asifiwe. Hata nikijaribu kujigeuza niwe jinsi ya ule mtu vile anakaa, sitaweza. Kwa sababu tayari ile nimekula ndio iko ndani mwangu. Haleluya. Ukipata Kristo ndani ya maisha yako, hakika kile ambacho kitatoka ndani ya tumbo lako litakuwa ni neno la Bwana. Itakuwa ni ukombozi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hii moyo nimeona pakata nguruwe. Nguruwe iko. Nguruwe inaachilia nini? Uchafu wa aina zote. Haleluya. Uchafu wa nini? Wa aina zote. Nguruwe anakulanga nini? Anakula chochote ambacho kiko mbele yake. Labda hata mchanga anakulanga, sijajua kama anakula mchanga. Sababu kama anaweza kuingia kwa matope mpaka angalia hapo ndani na achukue kile kitu anataka. Nilikuwa napita pale siku moja nikiwa naishi kule Dandora. Kwa napita hivi, napata nguruwe zimeingia kwa hiyo takataka, maji yako ndani, takataka ziko ndani na inaingia tu, inaingia. Bwana asifiwe. Nguruwe inawaachia nini? Inaachilia uchafu.
Na uchafu ni kama gani? Uchafu ni ulavi. Si Biblia imetuambia ulavi. Si tumesoma hapo ulavi. Unakula hautosheki. Bwana asifiwe. Wewe akikupatia tumbako unameza. Ukipewa mira unameza. Ukipewa sigara unameza. Ukipewa pombe unameza. Ukipewa chochote. Ukipewa ugali unameza. Ukipewa chapati unameza. Ukipewa njugu unameza. Chochote kinachopatikana mbele wewe unaweka. Inamaanisha nini? Mambo ya ulimwengu huu ni kama takataka mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hivyo utakapokuwa unatamani kila kitu ambacho kiko duniani, hapa duniani, utakuwa kama nguruwe. Kwa hivyo hautatosheka. Nguruwe haitawahi kutosheka katika maisha yake. Inakula chochote. Hapa kuna maji. Hapa kuna uchafu yoyote. Lakini kwa sababu inatamani kuingia, itaingia tu. Inakula kila kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Moyo. Ninasema hivyo sababu hizo vitu siko katika mioyo zetu. Ninasema ndiposa tukienda mbele za Bwana tuambie Bwana kama vile Yohana wa kwanza ametuelezea. Mungu ataturehemu na kututoa katika hiyo dhambi. Hiyo dhambi ndogo ndogo ambazo tunadharau. Wengi tumekimbilia tu kuua. Ati huyu aliua hataenda bingu. Na mlafi naye na mlafi naye ataiona. Si Biblia imesema ulafi. Bwana asifiwe. Haleluya. Hapa nimeona nyoka. Nimeona paka chui. Chui iko na hasira. Hasira. Bwana asifiwe. Nilisema mimi siku moja nilikuwa na hasira. Mimi nilikuwa na hasira katika maisha yangu. Kubwa sana. Na ikafanya saa hii ningekuwa napata almost 50,000 to 60,000. Saa hii. Hii dakika hii nasema. Ningekuwa saa hii napata hiyo 60. Sababu wale watu niliwawacha pale nilikuwa nafanya kazi. Ya kazi ya pili. Nikiwa na hasira. Hiyo kazi. Ningekuwa naifanya saa hii, ningekuwa na kitu 60,000 ama 50 to 55 hivyo. Lakini kwa sababu ya hasira yangu ambayo ilikuwa ndani yangu, nilikosa yote. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu na wako na hasira. Hasira huwezi ukamchuna hivi. Atainuka na atakuwa mtu hata uwezi kuelewa kama ni yeye. Atainuka na kufura kama chui. Chui iko na hasira sana. Na hasira ndio ilisababisha Mungu akatupa shetani hapa chini baada ya kutenda dhambi. Na hiyo hasira, kupitia kwa hiyo hasira akafanya vitu zote zikaharibika. Na akakuja akagundua, hii hasira si mzuri, na kaandika kwa neno lake, tuache hasira. Na kasema sitawahi kuua mtu na maji. Wakati wa Sodoma na Gomora, ikakuja wakati wa Noa. Hizi vitu zote zilifanyika kwa hasira. Naye Mungu akasema, sitaweza kufanya hizo vitu tena. Sitaadhibu mwanadamu kwa hasira kama hizo. Ndiposa akaleta neema. Bwana asifiwe. Na alipoleta neema, neema hii ikawa ikatusaidie sisi tukatoke katika dhambi. Na yeye pia akawe na neema ili akaweze kutusaidia tukaweze kuenenda kulingana na njia zake. Hizi vitu zote siko duniani, ni lazima zitafanyika kama mwanadamu atapita ndani. Lakini kabla uweze kushinda, tafuta Mungu. Bwana asifiwe. Ni wangapi tutatafuta Mungu? Ni wangapi? Yes, hallelujah. Pikia Yesu makofi mazuri.
Wanyang'anyi. Situmesema wizi. Wanyang'anyi. Niliona mnyang'anyi mmoja. Mnyang'anyi mmoja ingawaje nilimuonya. Akanipika vita sana lakini bae saa hii ameokoka. Ameokoka ndio maana nitaongea juu yake. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hata akisikia ninasikia tu mzuri sababu amekubalika. Hallelujah. Wanyang'anyi. Kuna dada mmoja alikuja akanyang'anya mtu mke. Mume wake. Kamnyang'anya. Alipomnyang'anya akakaa. Huyu jamaa akasahau kwao. Akasahau nyumba yake, akasahau watoto, akasahau kila kitu. Akikaa na huyu wanakula vizuri. Nyama inapatikana, maziwa inapatikana. Na wazee tujue. Wazee mko hapa. Tunanyang'anywa. Huwa tunanyang'anywa. Tunachukuliwa. Bwana asifiwe. Sio hapa. Kule kwingine. Bwana asifiwe. So ukielewa kuna mtu amenyang'anya, tafuta Mungu, atakurejeshea mume wako. Atakurejeshea mke wako. Atakurejeshea watoto wako. Watu wamekuwa wakinyang'anya hata watoto. Mtoto anaweza, unaweza nyang'anya mtoto wako namna gani? Baada ya mtoto kuelewa kile kitu hapati kwa hiyo boma yako, anaweza kupata kwa baba mwingine. Wewe hujamruhusu awe akiangalia channels zingine kwa runinga. So anangoja. Wewe huko. Anatoka. Anaenda. Anakaa na wenzake. Wanakula zile vitu zile wanasema. Hao wanakunyang'anya. Pasipokuwa na Mungu wataenda. Bwana asifiwe. Ili tushinde hizi vita zote, tunahitaji Mungu. Ni wangapi wanahitaji Mungu katika maisha? Wakati huu ni wakati ambao ni mbaya katika duniani hii. Hii mambo ya kiburi na hii mambo ya majevuno, hii mambo yote inakuja kupitia kwa mapati. Wengine wanaingia katika mapati, wakikaa pale, hapo ndio uovu yote inafanyika. Bwana asifiwe. Wakitoka hapa wanaenda katika vilabu. Vilabu kama za uimbaji, vilabu kama za mpira, vilabu kama za sinema, vitu kama hizo. Bwana asifiwe. So wanapoingia pale pasipo kujua Mungu, wataibiwa. Haleluya. Na wanapoibiwa, wewe sasa unakosa. Kwa hivyo simama imara ndipo tusiibiwe hizi vitu. Sababu zimekuja, shetani amezileta. Ndiposa tukaingie ndani tukaibiwe. Lakini tutakapojua Mungu asimame pamoja nasi, atatusaidia. Matthew 6:33. Ninapomalizia Matthew 6:33. Na mungine atafute 2 Chronicles 16:9. For this is tafuta Kristo kwanza. Utakapotafuta Kristo, mambo mazuri yatakuja kwa sababu yanatoka kwa Mungu. Haleluya. Mambo mazuri yanatoka kwa Mungu. Hayatokani na mambo ya ulimwengu. Mambo ya ulimwengu nimewaelezea. Haleluya. Kwa hivyo nimeingia katika mambo ya uungu. Mambo ya ulimwengu nimewaelezea vile yanafanyika. Lakini sasa tunapoingia katika uungu, tumtafute kwanza Kristo, na mambo yote ambayo tunataka yatapatikana kwake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa katika Kristo, mke mzuri anapatikana pale. Utakapokuwa katika Kristo, amani inapatikana pale. Utakapokuwa katika Kristo, mali nzuri inatokana pale. Wakati utakapokuwa katika Kristo, maisha mazuri yanapatikana pale. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo ni heri tuelewe mambo ya shetani tumeyaelewa. Kwa hivyo mambo ya Mungu tumutafute kwanza. Naye atakapoingia ndani mwako mambo mazuri utayapata. Bwana asifiwe. Haleluya. Tafuta kwanza ufalme wa Bwana. Tusome katika kitabu cha Chronicles. Second Chronicles 16:19. Na mwingine atafute Job. Job 34:21-22. Alafu nitamalizia hapo. Ngawaje kuna vitabu mingi ambavyo nimeandika. Basi tunastahili tusome sio wakati wangu kama uko sawa. Eh. Kwa sawa namalizia. Biblia inatuelezea vizuri sana. Na tuweze kuelewa. Kwa sababu kuanzia leo Mungu anatazama mwanadamu kutoka huku na huku. Amesema dunia, the earth, si ndio? The earth ni wewe. Bwana asifiwe. Ukatengenezwa kwa udongo, kwa udongo. Na huu udongo ulipotengenezwa akapulizia ndani the breath of life. So wewe mwanadamu ndio dunia ambaye Mungu anaongelea. So anasema ya kwamba anaangalia kila siku anakuangalia. So anapoendelea kuangalia anakutazama ndipo akakuelekeze. Haleluya. Kwa hiyo tutafute Bwana kwanza, naye Bwana atakaa akikuangalia wewe. Maovu yanapokuja, hivyo ndivyo Biblia inasema. Maovu hayo yanapokuja bado atakusaidia. Na ukatoke ndani. Haleluya. Pike Yesu makofi mazuri. Hila amepata Job. Kwa hivyo Mungu bado anaangalia. Anakuangalia. Anakuangalia. Ndiposa ukaweza kutoka. Ukaende ukakiri dhambi zako. Ni vizuri kukiri dhambi. Bwana asifiwe. Mimi nilikiri mambo mengi sana. Wacha niwaeleze. Shetani mimi alikuwa amenishika vibaya sana. Na ninawaambia sababu. Shetani nilipogundua huyu ni shetani, niligeuka mara moja na kumfuata Yesu. Naye Yesu akanigeuza nikawa jinsi nilivyo. Mimi nilikuwa mbaya duniani hii. Ndipo sasa kumbe nilikuwa naumia. Wakati nilipata Mungu alinifundisha na nikatoka. Sikuumia tena. Bwana asifiwe. So Mungu anaangalia ile ubaya. Ukatiri kwake. Bwana nisamee. Angalia, Bwana nisamee. Naye Bwana atakusamee maovu yako. Haleluya. Anaangalia sana. Anachunguza. Na anapoendelea kuchunguza, anachunguza ili wewe mwenyewe ugawe. Hakuna mahali popote unaweza kujificha. Utasema ninajificha pale, baada atakuona. Ukisema wacha nijifiche pale kwa hiyo nyumba nyingine, baada atakuona. Unaweza kujificha kwa wanadamu, lakini kwa Mungu hautajificha. Ni heri utafute ufalme wake. Utakapotafuta ufalme wake, hakika huu ufalme utamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuinuke katika miguu zetu.